hata hiyo kuoga siogi. Mimi nakwambia mambo ni mawili. Wewe nikipata kikole ni nyinyi mmepata, simuachane na mwili yangu. Baki. Baki. Unakaa hapa. Utabaki huku. Kwani wewe uko na nguvu ya uko na nguvu ama unataka kufanya nini? Ah, wewe. Unataka kufanya nini? What's up? What's up guys manzi? Once again it's your boy Safari Gadi Miti hapa manzi. Na hiyo video yenye nilieka last time, yani hiyo time yenye imepita, ilikuwa ya sister yake wakiongea na Karuruma, na Karuruma alikuwa anaongea rude sana, but juu mimi najua Karuruma, nimetafutilia baka nikajua kwenye alikuwa anajificha, nimeenda baka jivanjini, kamtoa huko jivanjini, huko ndiko alikuwa, na sister yake akaniambia ni make sure nimemleta mpaka hapa waongee na yeye, ndio tujue shida ni nini, tujue kama ni mentally ill, tujue kaka Karuruma atapelekwa kwa hospitali angalio mental check up, ama ni bangi anatumia, ama ni miadarati, tujajua ni nini. So mimi nikaona sitaachia Karuruma agorokele pale jivanji. Kuna video alikuwa amechukua hapo, sijui anakaa amejipaka nini. Nikaona huyu mtoto ni mbao anatupa. Na tumeona na sister yake. Tumeenda baka jivanji, nikamtafutilia na nika make sure nimemleta kwa sister yake. So nataka nijue, mimi sahi hata sitaki mambo mingi, nataka nimwache kwa mikono ya sister yake. Hiyo pembe yako nayo sister yake ajaribu kuirainisha, wajaribu kuongeleshana for some days before ajue ni what to do next. So guys, mtuko hapa na sister yake na Karuruma mwenyewe, na nataka nijue kwa nini Karuruma ako na utukutu, ako na utundu, na ni nini yeye anatuma atafute mashuga mami, hiyo kitu yenye inanibo sana. So wangalau na filaje nimeleta Karuruma. Kitu ya kwanza, kurudishia shukrani na kukupongeza. Si jambo la kawaida kutuma mtu na anatimiza ahadi. Na shukuru sana na Mungu akubariki na kuzidishi upendo isikutoke. So Karuruma, na wewe nakuuliza, umeleka huko kwa sister yako lini? I see, ile siku tulikuwa huko. Kwa nini hukujai kumtembelea na si eti nifee unakasaga? I see, nilikuwa nimepanga kukuja. Kukuja lini? Ai. Kwa hiyo saa tena ni maswali gani umeanza? Si nimesema nilikuwa nimepanga kukuja, hata nilikuwa nikuje. So nikuulize, wewe unajua kuna malima mako aligesaga alikasirika sana jua kuona umewekwa na sugar mami. Ai. Hebu acha sita kwa kuambia, hebu mwambie. Kitu ya kwanza Karuruma, umetupea wakati mgumu, ukapea madhee wakati mgumu wa kukua, hata yeye mwenyewe unapata afya yake iko chini. Kwa sababu ya kwenda kuwekwa na sugar mami, mtu mzee kuliko madhi. Serious, hata unafurahia hiyo jambo? Ai, si mimi nilikuwa fiti. Kaa nilikuwa kula vizuri na nakaa maisha mzuri. Kwa hiyo shida iko wapi? Ulikula siku ngapi? Juu hii rongi ni mimi nimekununulia. Busi mama, hii rongi ni nimekununulia. Si nimekupata ukikaa ragai. Si kwa sasa si watu wanaonea tu hapo. No, sugar mami alikuwa ni sugar mami ni umetoka nayo maana. Si nilikula pizza. Si nilikula pizza. Sasa nikuulize, huyu utampea advice gani? Mimi natakopewa advice na sister yako hapa. Sasa furaha yako ni kukula pizza. Kwa hiyo pizza ilikuwa ya how much? Ambao tungeweza kumake kuafordia. Haikaa kuni ugali. Sasa pizza mtaionea wapi? Pizza ni ya mabomu. Unataka ukasema ndio unataka ukanyimwa. Eh? Kitu ya kwanza huku kuja ukasema ndio unataka ukanyimwa. Ama nini ulikuwa umekosa? Nilikuwa umekosa Karuruma. Ama ni mogotoko gani uko nayo? Sasa nikuulize, jujana niliona umepiga picha ukanitumia baka video. Sasa ulikuwa unanitumia video ya kazi gani? Ati sugar mama amekuacha. Sasa umeanza kuteseka. Kwani nini ili happen tena sugar mama wako? Kwani nini tena ili happen? Ai, si alichukua mtu mwingine, mimi akanifukuza. Mtu mgani? Si MP. MP sijui wa wapi. Na sasa juu ulikuwa na kitu ambayo ukitoka kwangu ukasema hata utaki help yangu, sasa utajisimamia. Sasa unasema aje? Si mimi nasema hivyo. Ah, mimi nasema. Mimi mnisamehe juu siku anajua cha kufanya, mimi sahi nimenyekea. Wacha usikie sister yako. Wewe sister yako wangaro refresh na Karuruma Kenya alifanya. Mimi kitu ya kwanza huku nifurahisha kabisa. Eh? Ulini hurt sana. Juu kwa sababu nilikuwa nimekuambia ukiona maisha imekuwa ngumu kuja niambie. Eh? Ama kuna kitu ulipewa ya maana? Pizza ulikula siku ngapi? Nilikula wiki mzima. Wiki moja. Wiki moja. Sasa ukikula pizza tunde imetuma ugoroke. Na nikuuliza kitu kingine, kwa nini nataka nijue kwa nini Karuruma utakai kukaa na sister yako? Ai, mimi siwezi kaa kusi yako na watoto wake na mzee sana, kaa wakalia hapa niwaletee mzigo mwingine.
Sisi tako nimesikia anasema juu na kaka umetupa akili mamako alisema mkaage na yeye ama mzee alisema aje. Mzee alikuwa amesema tutulie na yeye. Paka tuone amejisimamisha kama mtoto. Wewe unaona kama ukaruruma kichwa chake ni mzuri ama ni nini? Ni kama ana, kuna kitu anatumia labda tuambie nini anatumia inamharibikia. Hebu tuambie ni nini anatumia na kuharibikia. Mimi hakuna kitu natumia, si mimi niko sawa. Mimi niko sawa, mimi naendelea fiti. Saju mamako aliona hiyo kitu. Utaambieje mamako? Alikasirika sana juu hiyo kitu ya jana. Sijamwambia pole kai ilimkasirisha, lakini mimi niko sawa. Kitu ya muhimu ni ugima wa mwili. Mimi niko sawa. So banduki? Mimi si banduki. So wewe angalie mzee alikusemaje mkae na Karuruma for how long ndio baka uone kwa kichwa kwa. Aliniambia tukae na yeye baka siku nyingine amechange na amepata mali ya kujishikilia. Ndio mambo ya mashuga mami awache kabisa. Na spot change. Aspo change tutajua hatu wengine tutamchukulia. Kusikai huku. Msijokesha kuniacha huku. Unaona hii ni mattress yako hii. Hii ni mattress. Hii ni mattress. Sim ni mattress. Hii ni mattress. Hata kaa ni mattress yangu. Hii ni mattress. Guys wacha niwaambie hii ni mattress ya Karuruma. So Karuruma mimi Kenya iko, mimi sitaenda na wewe for now. Sasa hii kichwa chako umetupa mbao. Hata uniache huku tai nirudi jibanji kwa mentor. Eh? Tai nirudi kwenye mmenitoa huku Sky. So ukae kwa sister yako? Sky. Wewe utamwambia aje? Hebu mpe advice kasi. Mimi kitu ninaweza kukuomba, eh? Wacha hasira. Na kitu ya kwanza nyenyekea. Eh? Kitu yoyote unachofanya, usiponyenyekea hakuna mahali utaenda. Utazunguka hiyo wiki moja umekula pizza. Saa hizi heri ukuje ukule ugali yenye ikosi kila siku. Kuliko upewe pizza ya siku tatu, alafu natupo nje bila chochote. Hata nguenye ulitoka nazo ziko wapi? Ai sidilitupa. Sidilipata uchafu mimi nikazitoa. Okay, hebu tuambie nini ili happen. Juu wewe uko na jigamba na sugar mama. Ni nini ilituma utoke kwa sugar mama? Sidi nakwambia nilifukuzwa mimi nilikuwa nimetulia mimi nikamfanyia vile namfanyia vizuri kazi vile nimezoea. Tena kukaka hivi nikatumiwa link. Kuangalia link napata ana trend Nairobi gossip. Ati anataka MPCG usijua wapi. Vya ikuja hiyo jioni. Kumuambia hiyo maneno akaniambia hey we. Hauta nikontrolia maisha angu. Akanifukuza. Mimi saa mimi nikufukuzwa. Nikaenda na huko jivanji. Saa nikapiga video yenye nilikutumia jana. Sasa ndio hivyo kulienda. Unaona hiyo picha poa hiyo? Si picha poa, juu alinifanyia vibaya sana. So wewe sasa umeamua aje kwako? Mimi sasa hii mimi nikikuangalia wewe kichwa chako si kama mzuri. Wewe ni kama unavuta bangi Karuruma. Ninavuta bangi zimetoka wapi? Kichwa chako si mzuri. Mimi sasa Kenya ninasema ni hivi uangalie. Sistaki ukinisikiza. Si mattress, hii mattress ni yako hii. Huko unalala huko. Mimi ndasema hivi. Huyu akae huko siku ngapi? Wiki mzima. Wiki ngapi? Wiki mzima amalize kuwe utampe. Unajua ni sister yako na usiposikia sister yako utasikiza nani? Ai huko Sky mimi atimu oo. Ai tai ni dare jibanji. Siwezi acho huko. Unajua watu wanaona Kenya unafanya pale? Sawa, hata kama naona mimi siachi huko. Waangalie utaambia je mtoto wenyu juu mimi naomba nyenyekea. Mimi ni sister yako mkubwa. Na siwezi penda kuona maisha yako ikiharibika. Ajangu ni kuona maisha yako imeenda vizuri na wakati nitaona umekaa vizuri hata ni furaha kwangu na furaha kwa madhe. Imagine madhe akisikia tunalala nje na si kufukuzwa umefukuzwa. Ni kufukuzwa umefukuzwa. Mimi ni mtu mzima. Wewe ni mtu mzima unaweza kujinunulia hata hilo unaweza kujinunulia. Acha nikwambie. Unaenda kuchukua ID ndio mnaambia akae huku mimi. Hata una ID hata saizi ukishikwa na serikali. Kama alikusaidia kuchukua ID aje. Sibe mtu anataka kuachifu na chifu. Sasa ulichukua iko wapi hiyo ID tuonyeshe iko wapi? Sasa mnataka kuona ya nini? Sio ni maisha zangu. Acha nikwambie kukuwa mtu mzima si hivyo venye unafikiria kwa mawazo yako. Kwa mawazo yako hiyo umetupa mbao mbaya mbaya. Na ni vizuri ukionyesha hata watoto wangu wenye wanakuita anko. Picha nzuri. Mimi ni furaha yangu nikikuja kutembea kwako napata umekaa vizuri. Ukiwa kijana mzuri ati natembea kwako unasikia ukinitishia soda. Hiyo ndio furaha yangu. Lakini sasa nikikupata huko
Sasa sasa umeanza kunichomea tena. Mm. Siku kuchomea. Mema anaenda zake, si kufina ukitangaza. Hapana, si ati kutenda. Wacha ukweli sema. Nilimtoa wapi? Huyu tukwenye alipotea kwenye nilipata jivanji kana kamejikunia kana nuka, kakona gam, ananuka mavi. Au sasa hii umeanza kumesha pembe. Wewe kweli wewe Karuma una kichwa mzuri. Mbona unajichocha? Mnachoma mbele ya sister yangu sasa ndio nini? Ndio, acha tu unachomea nini sasa mbele ya sister yangu? Unajua nilikupata ukiwa kitu ya kwanza yenye inauma. Unaona hiyo video ulituma? Eh? Imagine mother akiona serious. Imagine mother yako akiona na alikuwa na mimi ni mzuri naweza kukuelewa kidogo. Lakini mother atakuchukuliaje? Unajua kwanza kitu ya kwanza atanichukulia mimi ndio mbaya. Mimi ndio natuma upote. Unajua mimi ndio nastahili kushika. Hapo hata nikujibu, haezi kuchukulia vibaya juu. Atukagi na mimi nakaa kivia kiviangu. Hata ukikaa kiviako. As long as mimi ndio mkubwa kukuliko. Unafaa usikize. Ni lazima usikize. Na hakuna siku nyenye utapanda untuache. Hiyo ni na mimi hata nikuambia nikiona utakuwa na discipline mimi nitakuweka ndakohumba ya mwili. Mimi nikuambia mbili sense. Sugar mama hakuna mahali wanaweza kupeleka. Nikukutumia. Wewe umemmonjoa mgongo, umemfanyia massage, umemfanyia nini tu kila, lakini unajua mafans kenye walisema hapa kwa comment, ukitunga sana utapata hiyo ugonjwa ama upate muhati. Kwa hiyo nyoko nayo. Si mimi ni mtu mzima ajiprotect. Ai. Mtu mzima ni bila za kuwekelea sugar mami yeye. Mimi naweza kukugonga mbele ya sister yako na hakuna penye atanipele. Nitakohumba. Nani atakubali? Sugar mami akishakuweka kwa nyumba, hakuna kitu utatumia. Mimi nitakubali apotee nikiona na alikuwa amerefor. Uniachilie kama utashinda familia yenu nikupata jivanji. Nitakuhumbea jivanji mimi. Unajua mimi ni mwanaya sitaki kuongea vibaya. Hapana. Lakini hapo kwa kuhumbana mimi huwezi nihumba. Hiyo hii. Ninakuhumba. Acha nikuambie nimpate jivanji. Nikimpata jivanji. Si nimesema baadhi kaa isiwachane niwaambie hii Mates ni Karuma amenunua. Akae huko 7 days. Siku 7. Akae huko wiki mzima ukimuongelesha wewe angalie, si ndio? Nimekuambia hivi Karuma nikupate jivanji. Ikwadi wewe ni kanje wa jivanji nikonga. Wewe utajua tu, wewe utajua, wewe utaelewa kaenda kuambia. Wacha nimwambie mimi sikudanganyi angalie. Nikimpata jivanji, unipigie simu uniambie Karuma yuko huku. Ako jivanji. Jivanji nitamtoa kama ruheni nikupate jivanji. Wewe ni ongea kwa sababu kwa shamba serikali utajua huko siko hapo. Nimekuambia mambo ni mawili, mawili. Akae huko. Acha nikwambie, utakataa kutusikia lakini serikali itakufunga. Ama kama sio hivyo akikataa wa momo iko. Watu taku ukataa kukaa huko tunakupeleka wa momo. Na tutakubali wewe nipeleka wa momo. Unanipeleka wa momo na situmii miandarati. Tunajuaje kijana wa kanisa huko kabisa sawa siko nomo wewe kanisa gani kwanza awe ni atane sisi ni nguo mpya umebai sawa kwa hiyo naangalia kwa nguo hapo iko tulikuwa nayo goja aiwe wewe umebadilika sana sasa wewe hata kushinda ukiniperemba mifuko zangu tabia kazi mikucha niona kama unatumia karuara weka stumi weka vizuri nakwambia mimi niko sawa maana wacha nikuambie mbele ya sister yako atifunzo na mamae ufunzo na ulimwengu. Si ndio, hiyo najua. Lakini mimi saa hii mnanitupia wakati juu nataka kwenda mimi. Unataka kwenda wapi? Hai, siko ya nimetoka. Hata kwenye umetoka, utoki. Sasa utajua nani anasema. Eh? Nadhani unijui vizuri. Unajua ulitokaka home ukiwa mtoto? Sasa utajua. Uchague mambo ni mawili. Ukitoka hivyo, ujue kwetu usiwahi kanyanga tena. Eh, sasa hata mimi nasema hivyo na mimi ukitoka mambo ni mawili. Wewe na ukitoka mimi na kujioga. Sasa mambo ni mawili. Wewe kwanza uvoi kuingilia mambo ya familia. Hii ni mambo ya familia. Mimi nimejiondoa mimi siko hapa. Nataka kama muongee hapo mkiwa wawili, nyinyi wawili. Niongee mkiwa wawili. Juu ni furahi hata kidogo. He kijana. Umemea pembe kiasi hiyo. Eh? Nadhani uliwacha kama hujanielewa vizuri mimi kina mimi ni nani? Eh? Nakujua. Unijui vizuri? Nakujua. Utanijua na kala zote. Kwani huku ni jera, kwani kumekuwa jera mlifungo. Utajua ujui. Hata kuongea unaongea hapo. Hiyo ni yako. Unajua saa hii hata niwaitie polisi ni nyinyi mtachiko. Nani? Mnafahamu ni pera iti yenye ni yangu. Right gani? Ana right for right kachao. Hata kama mimi ni mtoto anatoshana aje na fara right zangu. Right gani? Right ni gani? Unajua right ni kusema nini? Hata mnifungie fungie huku kama niko jera. Sisi hatujakufungia kama jera. Mimi nimekufungia. Hii ndio bwana mnaniambia nikae huku, mimi sitaki kukaa huku. Utakaa wapi?
Nitakaa niko na nyumba yangu nimejikomboa. Gani? Jivanji nje. Nje. Niko na nyumba. Eh? Kuna raga ukihesabu gari zenye zimepakiwa huko. Niko na bed sita. Wapi? Sina hapa hivi, na hapa hivi nini? Lindi. Hata uji kwenye unaishi wewe mwenyewe. Na huko mimi nakaa Thika Road, na huko kahave ndani. Hapo niko na bed sita yangu. Na ulikuwa umeenda kulala nje ukifanya nini kama hata hujaoga? Kwanza nimesema hivi si kuna maji na chemu ile maji ni cameraman buzuma ile maji ni lazima aingia kaoga. Hii ni maji nimechemsha pale. Cameraman zumu hii maji. Huyu ananuka maji, ananuka vibaya sana. Hiyo maji kwa wapi? Na kwanza anataka aingie bafu tabu anguma. Hii maji ni maji inachemshwa pale. Hata kama ni maji. Kwa hiyo mimi nimekataa kuoga naoga na niende. Si ati naoga nikae. Si atukatai. Kwenda hata tunaweza kuambia uende. Sawa, tunaniambia mpaka kitu ya kwanza. Ai. Na ile kitu tunakuomba. Wewe ni mdogo wangu. Sikatai mimi ni mdogo wako. Hebu punguza hiyo hasira. Hasira hakuna mali na. Sikiza sisi. Hakuna kitu inasaidiaga. Hasira hasara. Na mimi sikukuita hapa juu na kuchukia, si ndio? Nimekuita hapa kama brother yangu, tuongee, tuelewane. Na hizo mambo mingi waache. Hata mshene, mshene ndio inakuharibu wewe. Unadanganya na mabeste? Huko sikai bwana. Wewe kitu ya kwanza mabeste ndio wamekuingia sana kwa akili yako. Na mabeste hakuna mali watakupeleka. Kwanza jobo hakuna kwenye anakupeleka. Sasa unaingia kina jobo hapa nini? Jobo ndio ni mabeste yangu. Huyo ndio anakuharibu akili. Huyo ndiye best yangu mwingine. Ai. Kwa hivyo kuna mwingine mwenye anasema. Sikuwa napata mkivuta bangi na Joe Boy. Yenye wapi? Sasa umeanza kuanza umeanza kuweka maneno tuliza. Yako sasa. Hey. Umekuja sana kijana. Ai. Na mimi mtikanyita nyite uguo rewe. Kwa nini jamaa anakoja ona mikanda ni guo jikara huko. Tia wikara rewe na bara na uto gwikira ukinya hali ona ndago kinyare. Hey, umekuja sana. Kenya iko hata nikuambie Morio. Ukikataa kukaa na sister yako usikuje hata wewe kule kwangu. Mimi nimekuomboka wiki moja wapi huku. Ai sky. Umaliza wiki moja huku ukiongea na yeye. Na hii mattress tumenunua juu yako hii. Unaona hii sasa utashinda ukiona nini hii. Hii mattress tumenunua juu yako. Unalala huko kwa sister yako, umenisema unalala kwa sister yako. Na nisisikie ukisema kitu kingine. Sindia ni hivyo niwekea beat. Unajua utaenda huko tena uchoke, ukose kitu ya kukula. Utachukua video tumie nani sasa? Kama cha yenye nakaa niko na bed sitter. Bed sitter gani? Kwa sugar mami. Alafu anakurusha nje na pepa babu. Uliacho. Mwanaume. Uliacho kwa nini? Ngoja nikuulize. Ngoja nimuulize swali. Ngoja nikwambie. Ukitoka hapo ulisema anakuweka maisha mzuri. Kwa nini alikurusha nje? Kama hii maneno inafika hapo, mwanaume si wa safari moja, hata naweza introduce you kama mimi mwingine. Shuga mami ndio wanakubamba. Unajua wanakuelekeza wapi? Kaburi. Bila chochote utawacha dunia hata heruzae katotoka moja at least. Tafuta size yako. Size yako na venye ni. Sasa tunaanza juri yetu tena uintroduce me. Wako aduduma wao. Ukiwacha kubali umewacha. Wati. Eh? Ama mimi nifanye aje? Ama tufanye hivi. Huyu mimi naona kaa kichwa chake si nomo. Wangale huyu kichwa chake. Unaona anajikasirisha hapa ti unafuria nani kama nguruwe. Si hata utupigie mdomo hiyo ni kazi ya bure. Unasikia vile unaongea? Si kuongea ni kukasirika na naweza kuzaba. Ni kuona maisha yako mwanangu. Wewe kama mtu mjanja ongereni mjue kama ni kwenyu kuko na shida ya mtu alitoka Karuruma ama ni nini. Juu hii si kawaida yake. Sasa maneno gani naanza kuingisha kwa tu. Hapana, hii si kawaida. Ama kama si hivyo tufanye hivi kesho tumpeleke kwa madhari tuone kama kwa mwezi nishika. Unajua nikitoka hapa mimi naenda nikiendaga. Mbwa mnipati. Mimi ni undercover. Mimi kunipata itakuwa ni huyu anafaa kesho aende hosi. Mimi Kenya naona. Mnafaa mumpeleke hosi wapi? Wewe ndio tunapeleka kweli nani mwingine tunapeleka kesho lazima uende hosi wewe nao kabla mnipate mtakuwa umetafutana mtakuwa umenitafuta unaona miujiza ya Mungu ai nani mimi nakwambia kesho kesho unaenda hosi siendi kwa nini niko mgonjwa wapi mimi niko sawa wewe akili yako iko sawa vitu baka za nyanya naongea huyu lazima iko sawa sasa ni hata nyinyi mnaniboa sasa na pia mimi saa hii huko hata najua hakuna kitu yangu mimi nataka kwenda nikiendaga sasa hata mjaribu kuindavuta na askari 50 hamta nipata wewe nimekuambia ni kuoga unaingia kwa bafu nani hata hiyo kuoga siogi kama nigonga mnigonge si hata hiyo kuoga siogi mimi nimekuambia mambo ni mawili kwa hiyo nikipata kikole ni nyinyi mmepata simwachana na mwili yangu sibaki sibaki unakaa hapa utabaki huku kwa hiyo uko na nguvu uko na nguvu ama unataka kufanya nini wewe unataka kufanya nini nikuambie wewe huyo ujinga uko nayo hiyo. Yo, chico con ayo, yo, chico con ayo, yo.